walikuwa na evidence ya kutosha. Sasa atujui evidence ya kina gani walikuwa nataka ndiye wa rule hii kitu ende run off. Because tulipeana tu example ndogo. Sasa hizo ndio tulipani kuna mdozari. Atujui wanataka exhibit kama gani ndio watu wafanye uamuzi vizuri. Kama wali sample 22 constituency ya, wakapata discrepancy ronge. Apa ronge. Saa 290 constituency wange sample yote wangepata ngapi? To video kama ni keti kilonzo changone jama. Tumepeleka, tuko na evidence hii kwa hapa. Ata kwa hii kalatasi hii. Sasa, tutafanya aje. Ndo Uhuru. Hii kitu, hii mzima aone. Kenya, tuko, asina mani. Tena sina peace. Nyanza sio Kenya. Huko Kusa NTV, in Kisumu. Tupeke yetu. Ata uwe president, asijaribu kanyaga hapa Nyanza. Akate huko.